Sema namna hii. Nimesikia mheshimiwa gavana. Amesema ya kwamba hatutalipa kodi na tusiongeze kodi. Kwa hivyo mheshimiwa gavana, kama wewe unaona hii watu tusitafute pesa ya kutengeneza mambo ya kodi. Mimi nataka usaidizi mmoja kwako mheshimiwa gavana. Ita mkutano na hii watu, watuambie barabara gani tuondoe ndio tusiweke kodi ingine, ndio tusiweze kujenga hizi barabara. Wewe fanya public participation kwa sababu mimeona umepigiwa makofi. Fanya public participation of the 18 billion kwa rural roads na ile ingine karibu 20 billion kwa Kenya roads. Hiyo inakuja tu county moja ya Nyeri karibu 40 billion. Wewe kaa na hawa watu, punguza ni shilingi ngapi, ndio tupunguze taxes ya kulipa. Ndio sasa wewe ndugu yangu, hawa watu wasiseme mudhoniwa ameshindwa kujenga barabara ya hawa watu. Kama watu watataka barabara yao pamoja na ile ndonyo njeru, usi incite wananchi wakatae kulipa kodi, na hao wenyewe wako tayari kulipa kodi, bora sisi tuwajengee barabara ambao wao wanataka wajengewe. Mheshimiwa gavana, kwa sababu wewe umesema watu wameumia sana kwa mambo ya kodi, wewe ongoza, kwa sababu wewe unaongoza county government, wewe ongoza by example. Wewe toa hii kodi unanyang'anya mama mboka hapa na kulipa sales na nini kwa hii town. Tangazia hii watu ya Nyeri, mwambie county government haitalipa sales, haitalipa mataxes kwa sababu hii watu wameumia. Wewe punguza, ongoza kwa example. Wacha kusema tu hii, wacha kuumiza serikali ya Ruto na Kashakwa. Wewe umiza hii yako kwanza na hii deputy governor yako, ndio tuone wewe uko tayari kuonyesha uongozi ya heshima yenye inakuja by example. Mimi kama mudhoniwa siwezi kubali huyu gavana haribu mambo yetu ya barabara. Havana. Mimi, I want to assure you watu wa Nyeri, mheshimiwa rais na mheshimiwa naibu wa rais wako na nia mzuri sana kwa yale wanasema tulipe kodi. Wanasema tulipe wasaidie watu wetu wa kahawa waweke 7 billion. Mimi hata nimeshangaa mheshimiwa gavana. Wewe ulipata hii mambo ya chai hii miwa ya 117 billion wapi? Because waje nikuje hapo. Unajua huyu mzee mimi ni rafiki yake. Mimi kwa viongozi hawa wote, hata sidhani Mukami alikuwa pale. Mimi kwa hawa yote, wakati yeye mheshimiwa gavana aliyekuwa alipofariki kwa bahati mbaya na yeye alikuwa anafanya wakuwe gavana, mimi ndio senator Beke nilikuja kutoka nje kukuja kusimama na yeye akikuwa gavana. So mimi namjua yeye, na akitaka kunidanganya saa zingine ananiongelesha kikale nchini, kumbe alimekaa huko na hii mambo yake ya nat. Lakini sasa wewe mheshimiwa gavana umeniangusha kidogo. Wewe unasaidia naibu wa rais ama unapiga yeye? Because we unaongea kama unamtetea, lakini ile maneno unasema unapiga serikali yenye yeye ni naibu wa rais. Sasa mimi nashindwa, unamsaidia ama unampiga? Kwa sababu wewe ukisema msilipe kodi, useme oh unajua hapa tuna ati watu wa kahawa wamepewa pesa kidogo na ya miwa wamepewa mingi, na wewe unajua vizuri rais mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya miwa, mambo ya ukulima, mwenye kusimamia chairman yake ni Rigathi Gachagua naibu wa rais. Na hiyo ni kazi ya ofisi yake rais alimpatia. Wewe ukuja kusema hapa hii serikali imeshindwa kwa hii maneno, wewe unapiga yeye ama unamsaidia? Yeah? Aya, unajua vizuri kwanza mambo ya devolution. Mambo ya kusimamia devolution, State Department of Devolution iko ofisi ya naibu wa rais. PS wa devolution ni ofisi ya naibu wa rais. Chairman wa IBEC na mambo ya counties na ugawaji ya mali ya Kenya iko ofisi ya naibu wa rais. Wewe unampika ama unamsaidia? Kwa sababu mimi kidogo utaletea hasara naibu wa rais. Kwa sababu hii watu watafikiria ametuma wewe. Hata nilikuwa nakaa hapa nauliza Mukami, na hii maneno ya Kahiga ni yake ama aliambiwa? Kwa sababu jamini, wacha nisiwadanganye. Mimi ni waziri ambaye nimekaa karibu sana na Rigathi Gachagua. Mimi nakaa kwa baraza la mawaziri, nyinyi amkai. Rigathi Gachagua ni chairman ya committee ya cabinet nzima. Mtu akai tu hapo wakati anasimamia ni rais. Kwa mwaka 10 ya William Ruto
hakuna siku moja alisimamia komiti yoyote, hata komiti ndogo ya cabinet. Lakini ameweka deputy yake kusimamia cabinet mzima. Kila wiki tunaenda Karen kwa ofisi ya deputy president, anapanga chai, anapanga miwa, anapanga nini. Tukifika cabinet, yeye anaenda kubrief president. Tunaulizwa mulienda mkutano, tunasema yes sir, inapitishwa. Hakuna kitu inapitishwa bila mkono ya naibu wa rais. Na tukiketi hapa tukiwa tunasaidiana kuenda mbele, wewe governor umeniangusha. Wewe ndio mzee wetu wa sehemu hii. Wewe ndio nguzo na macho ya kuhakikisha kwamba wanasiasa ndogo ndogo wakiongea mambo yenye mepita kiasi, wewe ndio unapuliza, unamwambia mimi ni mzee, wacha nipunguze. Lakini kwa Kenya mzima na kwa hii milima, wewe ndio unaweka petroli na kuongeza mafuta iende isonge mbele. Na unaweka petroli maneno yenye haiko. Kwa sababu wacha niwaambie watu wa Nyeri, musikie na munisikie vizuri sana. Rigathi Gachagua sio deputy president wenu. Rigathi Gachagua ni deputy president of the Republic of Kenya. Ni deputy president ya Tana River. Ni deputy president ya Isiolo. Ni deputy president ya Elgeyo Marakwet. Ni deputy president ya Kisumu. Ni deputy president ya Western. Western, I want another deputy president in this republic. Kama nyinyi mnataka deputy president wenu ya village hapa nyumbani, mupange na Kahiga muongee yenu ya hapa nyumbani. Uyu Rigathi Gachagua, let Rigathi Gachagua go. He is not a leader of Mount Kenya. He was elected to become the leader of Kenya, not Mount Kenya. So when you pull back the deputy president of Kenya, na nyinyi viongozi wa sehemu hii, munaenda kumleta kutoka Kenya mzima, mnakuja kumfanya akue ni kama deputy president ya Madira. Mnamkosea yeye heshima na mnakosea wa Kenya heshima kwa sababu wako na naibu rais yao. And I want to warn you people of Nyeri. When William Ruto was the deputy president of the Republic of Kenya, alikuwa anakuja kutembea huku na viongozi hawa wote including Rigathi Gachagua. Sisi tumesema muachilie Rigathi Gachagua, sisi tutembee na yeye coast, tutembee na yeye northeastern, tutembee na yeye Rift Valley, aunganishe Kenya. Nyinyi mnarudisha nyuma ati akuja aunganishe Mount Kenya. Hiyo ni kazi ya huyu Kahiga, yeye ni chairman ya magavanas yote ya Mount Kenya. Wewe unafanya mambo yako ya kuunganisha Mount Kenya, mambo ya aspirants nini? Wachaneni na Rigathi Gachagua na William Ruto waunganishe Republic of Kenya. Wachaneni Rigathi Gachagua, msimuone kama ni ule kijana wa Madira. Muangalie yeye kama ni naibu wa rais wa Mturkana, ni naibu wa rais ya mtu kutoka Kwale, ni naibu wa rais ya kutoka Busia, ni naibu wa rais ya mtu wa kutoka Kiambu. He is the deputy president of Kenya. And I'm really very sad. Tukifika mahali kama hapa, tunasikia watu wanasema, mimi tuna defend mtoto wenu, mtoto yetu. Sasa yeye sio mtoto yenu, ni mtoto ya Kenya. Alikuwa mtoto wenu akiwa MP uko Madira. Saa hii tukiongea ni mtoto ya Kenya, sio mtoto ya hii village wenu hapa. He must be let go. Let him do his job. Nyinyi, msipatie wrong advice. Msipatie wrong advice. Ati rudi nyumbani hapa, kucha sanya chizi, anduwa nyumba, murko menata kama ameo mtoto yetu si wa hapa. Kwani mimi ni wa wapi? Simini wa Nyeri? Tukitaka kujenga inchi yenye iko moja, tuunganishe inchi yetu kwa kuhubiri umoja wa taifa. Na Bishop wa Ng'ombe unisaidia hapa. Na nyinyi mapasta mko hapa. Mimi nikikuja hapa najisikia niko nyumbani. Na nataka watu wakikuja Marakwet wajisikie wako nyumbani. Nataka watu wakienda Northeastern wajisikie wako wapi? Nyumbani. Inchi yetu ni kitu kimoja. And I want to request you my friend governor, that's why sikutaka uende. Nataka leo usikie. Wewe ni mzee kuliko mimi. Wewe hii maneno mimi najua hujaambiwa na Rigathi. Ni maneno umesikia kwa fununu huko. Mimi sasa ndio nakaa na Rigathi kwa cabinet. Na ni naibu wa rais ya Kenya. Punguza petroli ndugu yangu. Weka, ukipata petroli iko juu weka maji. Wacha kuongeza mafuta isonge mbele. Ama mnataka namna gani? Nyinyi mnataka umoja ama mnataka petroli iwekwe juu? Tunataka umoja wetu ikue Kenya. Hii safari ya kuenda pole pole. Mimi nimekaa na naibu wa rais alipokuwa naibu wa rais.
Is aku anatembea ati anarudi wasingishu. Akuja aseme sisi Rift Valley tumesema, tumefanya nini? Hii advice mnataka kumpatia naibu wa rais, na nimeona amekataa, aliongea jana akiwa Kericho, amekataa maneno yenu. Sisi tushikane pamoja, tusukume nchi yetu, ikue kitu kimoja, ndio tubadilishe watu wetu maneno yenye naenda mbele. Na mimi niko tayari kuhakikisha narudi. Nitarudi yenye tutakuja kulala hapa. Yeah? Kuangalia mabarabara zetu. Kusaidia kuhakikisha mabarabara zimeisha. Na problems zingine yenye itakuwa kwa mambo ya uchukuzi na barabara, mimi niko tayari kufanya hivyo. Na kwa sababu mimi ni kijana ya reverend, na baba yangu ni reverend ya kanisa, Jumapili ikinipata hapa, niko tayari kusaidiana na kanisa, tujenge kanisa, tufanye mambo ingine, isonge mbele. Ama nimeongea baya? Nimepitisha? Yeah, ni mpaka hapo tu ndio nitaka niseme, na nilikuwa nimeomba Mungu nipate Kahiga leo kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimeomba Mungu sana nikutane na yeye. Hata niliuliza huyu mkambi na gavana anakuja akaniambia sijui. Vile nilipata yeye amekaa nikasema Bwana asifiwe kabisa. Yeah, nikasema Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndio amebaki tu anaweka petroli hapa. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu, I want you uongee mheshimiwa gavana kama kiongozi. Wewe sasa umemaliza mambo ya gavana. Unaona kila mtu anataka kiti yako hapa. Na wewe una control vizuri. Una control kwa sababu wewe unataka serikali ile inakuja, mwenye atakuja hatakuwa na maneno na wewe. Lakini sasa wewe ukimalizana na hii yenye ya Nyeri, si unakuja juu. Na ukikuja unakuja juu huku juu. Eh? Kuja ushikane na sisi hapa juu. Si utakuwa unatembea mara kwa unatembea wapi? Acha kuwa mtu ya vile chapa. Angalia mbele huko. Songesha maneno iende mbele, iende upande ule. Kwa hivyo nawapenda sana. Mimi nikuwa nyumbani, niko tayari kurudi. Tena rafiki yangu wa ng'ombe alishaniambia. Ameniambia ameenda mahali mpya kujenga kanisa upya. Mimi nimejitangaza leo. Mimi ni chairman ya kamiti ya kujenga ofisi yenye archbishop atakaa kwa Nyeri. So yeye atapanga, anajua penye atapanga. Mimi ndio chairman. Hata kutafuta guests, hata kama ni kutafuta naibu wa rais, ni mimi ndio ndatafuta. Musimpatie Kahiga na vasi tena, ni mimi tu nitafanya hiyo maneno. Ya wajie mimi ninyoroshe namna hiyo. Na mpaka ofisi ya bishop wa ng'ombe ipatikane, ikae kama ile alikuwa anakaa kwa Nairobi, ajisikie hako kwa city hapa mashinani. Mungu awabariki, ngai amuramtime. Asanteni sana. Thank you.